Asante sana kwa kuungana nami katika Gretsa studio. Hapa ni Gretsa FM ama Gretsa online television. Na kwa majina niseme naitwa Pastor John Gaho. Na nikuambie karibu sana kama uko pale nyumbani, kama uko na mtoto ambaye amemaliza form 4. Labda uko pale umemaliza form 4 na unataka kufanya course ya journalism and mass media, iwe ni certificate level, iwe ni diploma level, iwe ni degree level, kuja Gretsa University hapa Thika. Na hapa sisi tumejiandaa, tukua tunakungoja ili tukuandae na tukutengeneze na tukuunde ili ukue mwanahabari shupavu. Karibu to Gretsa University, your university of choice. We say here we are training you for the real world, ama tunakupa mafunzo ambayo itakusaidia kupambana na ulimwengu wa hivi sasa. Ukitaka kuungana nasi, kuna namba iko pale chini, tutembelea website yetu. Ukienda kwa website yetu ambayo imeandikwa hapo chini, utapata barua na ujitayarishe kuingia katika Gretsa University. Hapa Gretsa University kwa mwaka wanafunzi wanaingia mara tatu. Kuna intake ya Januari, kuna intake ya mwezi wa tano na kuna intake ya mwezi wa tisa. Sijui unangoja nini? Chukua hiyo namba ama uende kwa website yetu ufanye application. Ukifanya application utapata barua yako papo hapo. Ukishaipata jitayarishe uungane na Gretsa University. Gretsa University. Quality education for the real world.